Sisi kama region ya Mount Kenya, and it is very important that I mention this, sisi kama watu wa Mount Kenya, interest yetu yote, kwa sababu you have proven that you are a leader that we can depend on, interest yetu yote kama watu wa Mount Kenya, tumeweka nyuma ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ile kitu yote, sisi yote tungetaka kwa serikali na mahali yoyote, tumeamua na tumesema, mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anabeba interest yetu, sisi kama region. Ndiyo maana tunataka kusema. Mtu mwenye atakuwa ananyima mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima, sisi kama region na sisi kama watu, anatunyima heshima. Na ndiyo maana hatuwezi kubali mtu yoyote. Kwa sababu mimi ni kijana na mimi ni, unajua nimesikia watu wengine hapo wakisema, ati vijana ndiyo wanaleta maneno. Mimi ni kijana na mimi sijaleta maneno. Mimi ni mtu ya Rigathi Gachagua na niko hapo ndani. Kwa hivyo mkisaja vijana, mnajua vile mtapanga panga, kwa sababu mimi unajua mimi niko hapo na nimefuata kabisa. Sisi tumesema, hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima. Kwa sababu hata wengine, hakuna mtu amewanyima heshima. Na ndio maana tunamuuliza, kama vile mheshimiwa Kwenye amesema, hata governor wa Nairobi, governor wa Nairobi hana any impetus ya kujibizana na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nilimwambia jana tukiwa pale bunge, mheshimiwa Sakaja, hata kama hujasoma, hata kama una makaratasi, hata kama una degree, patia watu heshima. Si lazima utusi watu ati kwa sababu hujasoma, patia watu heshima. Na ukiendelea kutusi watu, tutapigana na wewe kama mtu mwenye amesoma. Tutakupiga vita ya mtu mzima. Sisi hatujali, makaratasi ulipata lakini masomo ilikataa kukuingia. Na tutangangana na wewe hivyo hivyo. Najua iko shida kidogo kwa sababu ulipatiwa kazi kwa kupitia mlango ya nyuma. Sasa kazi imekuwa ngumu. Jana tulikuwa pale tunadili na maneno hospitali, kina mama mamarusi kibaki hospital, wa mama wanafungiwa hapo ndani. Na badala ya kuangalia shida zao, wewe unafuatana tu kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Na mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka ni kuombe kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kubwa sana. Kwa heshima kama kiongozi wetu. Hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wadogo wadogo, usijibizana na hao, tuachie. Ndio maana huko na jeshi na sisi tunajibizana na hao, tunangangana na hao. Na huko na jeshi, na ni jeshi kubwa, hapana jeshi ndogo, ni jeshi kubwa, na tumejipanga na tuko nyuma yako na tutafuata mambo hayo. Geta kule kililia, mheshimiwa Your Excellency, kwa niaba ya watu wetu hapa Nyandarua, toda huko ulia ithe tado huko wito Nyandarua. Ogwo tua hoyo maudu mara tua hoyo. Ni tua hoyo uhoro wa farafare no itu. Ino itu ina rukukuru ingi muno. Ugitikira mugathe na niwikite wega niguka na ti ugitikira to ni juni twedete farafare no itu ona ithu tuigwe uri ari angi maraigwa na haria mena karami karami kanjiriria haria gokenywe gakinya na kukwa ono kabe karuga meno ha haitu kabe karabiririe na mugekirira mi nigetha gathie wega ni wega kana ti wega gekiro kana gati gekirwo moke ha kana matigo ke haha ligathi no hota kana ngi hota ni mumwitikitie kana mutimwitikitie ni mutokoria witu kana ti mutokoria witu ni muthamaki witu kana ti muthamaki witu Arugira jo hiyethira nithirete kandithirete no rahurana ka ndahurana nayo. Your Excellency the Deputy President, watu wameomba hapa na wamekuomba kwa heshima. Tuko na soko yetu hapa inaitwa soko mpya. Soko mpya ni soko yetu ambayo imekuja hapa na iko kitu kidogo tu, kitu kidogo kidogo sana tunataka kuomba kuanzia hapa junction kuenda kwa ile highway. Iko kwa barabara kidogo, hata hajafika kilomita 2. Hiyo kwa barabara ikipata rami iko shida hapo. Hii kabarabara ya kupita, kabarabara kaka kakuma haa junction hili. Kakeji zana fara neneri. No, hena zina hau. Ligazi noa hota kadagi hota. Noa hota kadagi hota. Nimu muwewe kaka mutimuwe. Kwa hivyo hiyo kabarabara ikipata lami, na hapa iweko lami utakuwa sawasawa. Hii kabarabara mheshimiwa Kwenye ametaja hapa. Na tumetaja kila siku, na unaijua. Sisi tunapendana na watu ya Nyeri. Tunapendana na hawa sana. Ndio maana tuliomba barabara kutoka Ndunyunjeru kuja ihive. Na inakuja mpaka hapa, mahali panaitwa Mwendandu. So ukitusaidia Your Excellency pale kwa tribino ulitusaidia. Sasa hivi tumeenda kotini, najua unaweza kutusaidia na utatusaidia ili hiyo barabara ikue sawa sawa. Mimi sitaki niseme maneno mengi, lakini kwa shughuli hiyo ya soko mpya iko kitu inaitwa deceleration lane. Kwa ile barabara kubwa utokeka barabara kidogo ndio watu waweza kutoka kwa barabara. Oh, ni watu ya hema. Nilikuwa nadhani ni watu ya Sakaja. Tungeazana nao hapa hapa tumalizane, hakuna shida. Si nyinyi mlisema mnataka kuchagua jamba? Nyinyi mkiniangalia ni jamba ama si jamba? Hiyo watu naweza pigana nao ama siwezi? Ndio maana nyinyi mlichagua jamba, hakuna shida. Wakuja tu hakuna shida, tangangana tu nao vile tangangana. Excellency, todono utina mbunge ogetu nake na apologia mheshimiwa Kiaraho.
nekufatiye gukorwo hamwe na ithwe na neokire na acoka thie ni tondu niaguthiaga mathiko mweshimu wa mushira wal jorok ni ahyanire apology yake tondu mena mushamani wa budget na ajira mwe hamwe nake muno your excellency nyabe gwire gukorwo tugukumuthenya omuthi ni gikeno kinene muno kuri ithwe mwalimu tafadhali wanafunzi nyamazeni msikize wanafunzi nisikizeni ili tuwe na mkutano mmoja nigikeno kinene muno gukorwo nawe guku your excellency tondu shukuru ino gukinya hawe kinyete omuthi ni thabari nene muno tukite gukorwo shukuru ino gitongore thini wa Nyandarua county ni wiro rutetwo ni aciari aya ukarutwo ni arutani na ukarutwo na ni community ra ikaraga guku na cina irethoma gira shukuru ino guka ni undu ohotani ucio nituragwitira muno your excellency ni tondu tiga ni githomo ona ndu gikinyita hawo kinyite ni thini wa constituency ino kurudo mwe championaga uhoro wegi githomo digane na cia githomo ni tondu nituramenya ni gitumiki ugitumire tuke gwire your excellency buge wera hetukire kana tamu wera hetukire ni turonire maundu maingi muno na amo itu turathoma lesson inene na ihoya ni riria ndina rio niye ni ndathurirwo na kiama kia Jubilee ithu twari azimio ni mwathani watu igwirire tha na bare raro nene muno na ni ndiraigwa kieha tondu mahitia maria mekirwo ni mudiro na tatrenda gucokera kwenda kuanda mine official deputy president and from where I sit your excellency and allow me just to say this I am opposed kuri mitugo kana gucokera mutugo ucio tondu gutirwo ndu muruta mundu agereire handu gucoka gutweka ni twaga guthoma githomo I want to appeal kuri all the leaders that we have in the Republic of Kenya and especially those that are in the ruling coalition that for the sake of unity for the sake of prosperity of this country for the sake of political discipline we must respect the office of the deputy president we must respect the presidency tutigie na gucoka haria turari andu matuike ni magayukana kugie na kiereweke kieru na kugie na tangataga jeru we would wish that this country remains one your excellency you are the most senior leader that we have in the mountain na niende gukuhoya wetikire kugushia all the leaders have a sitting with them to get a strategy na mufago mweru because itareta re dudu rihuragwo na ki andu ito nimurathikireria rugano ruru na utakanyurire ndoege ki ndoeke rita da muthaitha mwetikire tunyitire deputy president na William Samoei Ruto tushoke turegane na ngarari dia cirenda kuhandwo ni andu amwe kuria Nairobi ni turi na governor ale wona address governor Sakaja ndigwe na kumwira ama niwaambie governor Sakaja the deputy president is not your equals the deputy president is the deputy president of the Republic of Kenya kurudishia ama kuweza kumtukana kama naibu wa rais kiasi ambacho tuliona juzi it is unacceptable and we are calling upon the president to reprimand the governor of Nairobi because we cannot allow that level of disrespect kwa sababu sasa rais akinyamaza sisi watu wa mlima tutafikiria kwamba labda ametumwa na ni vizuri tuseme mchana peupe todo ndo matiara yama tutiwete kera kuona uria wewe wito akihuruo na ngumwiro unigetha muigwe wega ya kwamba kabla tuwe taifa tumetoka kwa familia mimi ukiguza familia yangu tutaonana na wewe kabla tufike kuitwa a community tumetoka kwa jamii fulani ndio tukue taifa tumetoka kwa jamii majamii wengi wamekuja wamekusanyika wamekuwa taifa kwa hivyo sisi kama jamii wa Kikuyu wakati tunaona ya kwamba naibu wa rais anaingiliwa tunajua sio naibu wa rais anaingiliwa anayeingiliwa ni mkiku ni muraji wado itu wona cha mwenzako kinyolewa chako ufanya nini ukitia maji na tunajua your excellency I'll not be afraid to say this toronie kwa zona dia wake ama dia wa UDA
Niende wa azimio uogeri ya leo niende uge igatoke ya matodo witoro uwitago Jubilee. No horore wa maneate, netuonete na netuonete, na neturame ya haune hoturare, hedewe ge, tutigete kena kuwaragasi na kena turekiri yate ya. No neaterere, just for your comfort, your excellency. There are no permanent enemies, there are no permanent friends in politics. Your enemies of yesterday could be your friends of today. Na kila mtu wako na, we have choices, kana mtu lina choices. Choices are there, and therefore your excellency kangumu. We are behind you solidly. Na niene niye dari yogo kwenye wadhuku. Todogo wanugo tura wakatago kogwito kena agofu. Na nemoe woko kena agofu idhue. Netoe iraga uratogo weka. Kanati kwa yado ito. Tuedhuda wa deputy president ya dona mara ugo woko igoro wale abo nasema wako nyumarigiji. Ukitembea popote katika taifa la Kenya. Ujue ya kwamba nyumbani uko sawa. And you have our voice. You have our blessings. Call us as leaders. We are going to chart the way forward for this country because we cannot allow any form of disrespect on you because disrespect on you is disrespect on the people of the mountain and on the people of Kenya because they voted for you. And therefore, Mr. Your Excellency, mimi nataka nifikishe pale, nikuambie, be comforted, know that we are together with you and all these people are behind you. Naitwa Ngogoyo, I'm Onesmus, mimi ni mbunge kutoka kule Ngong, Kajiado North. Mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi natoka hapo. Mimi sitakuwa na mengi, tumeandamana na Deputy President, na tumekuja ili tuweze kupongeza shule hii kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, mwalimu mkuu na walimu, na Your Excellency hata watoto mimi nikiwaangalia, they are very disciplined children. Kabla tangu tuingie hapa, mimi naona tu wametulia vizuri, kumaanisha kuna kazi nzuri inafanywa. Huyu mbunge wenyu anaitwa Kwenya Dhuku, tunafanya kazi na yeye, lakini saa ingine hatuelewanagi sana sababu Kwenya Dhuku ni mara yake ya pili. Nikienda kila ofisi nakuta anatafuta barabara, anatafuta maji, anasema sijui mataa. Mimi namuuliza hizo projects zikikuja hii constituency, mimi nitapata nini? Na Your Excellency nimesikia hapa ndani amekuambia atakuja kwa ofisi ndio mtengenezee hii shule. Tugawane na yeye, dage korona yako yaido shiothe. Ona mwigo neka jiado mkamenya ni ukaviwa aguashe kogu, noto ukwara niria. So, mimi sitakuwa na mengi, lakini nataka nimalizie kwa kusema, nimesikia MCS wamezungumza hapa, na speaker amesema kweli, MCS ndio ground. Wakati tulienda uchaguzi 2022, tulichagua President William Ruto kwa kupenda, kwa hiari yetu, na Mwenyezi Mungu akatusaidia, akakuwa rais. Tukimchagua, tulimchagua tukijua naibu wake ni Deputy President Rigathi Gachagua. Na huyo Deputy President hakupewa kiti kwa bahati mbaya. Ilikuwa kuna watu wengi wanatafuta. Lakini kama vile Daudi alichaguliwa, hivo hivo, Rigathi akakuwa ndio Deputy President. Tuliona akona ujuzi, akona uwezo, akona maarifa, na ndio mtu anaweza kuweka watu pamoja. Mtu yoyote ambaye anakiuka uchaguzi ambaye ilifanyika kukosea Deputy President heshima, anakosea wale watu walimchagua heshima. Na tunasema saa hii ni wakati ya kufanya kazi. Tengeneze mabarabara, tengeneze mambo ya ukulima. Once we do all those things, we have a country that is set to go ahead. Hawa watu wanazungumza outside kujaribu kuongelesha Rigathi. Rigathi yako tayari kwa kazi yake. Na kazi yake moja ni kuunganisha watu. Na kuunganisha watu, lazima uanzie mahali unatoka. Rigathi atasimamia watu wake bila kuogopa. Kama vile alisema pombe ni mbaya na inaua ile mbaya, hivo hivo, Deputy President will stand his ground. Na nikimalizia niseme hivi. Deputy President wa Kenya amechaguliwa. Vile rais alichaguliwa, pia alifanya nini? Deputy President apewe heshima yake akifanya kazi. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, ingawa huku baridi ni mingi, mimi siwezi kukaa sana. Asanteni. Asante sana. Sasa nataka kumkaribisha mheshimiwa Parashina kutoka kule Kajiado, Kajiado ya kwasi, eh? Kajiado South, yes. Karibu. Asante sana mheshimiwa wa eneo hili, mheshimiwa Kwenya. Your Excellency, Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, viongozi wengine ambao wako hapa,
viongozi wa kanisa na watu wa Kinango. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama unaniona. Haya, nashukuru sana. Mimi kwa majina huko Masaini. Mimi nataka kusema ya kwanza nashukuru shule. Nasema walimu, pongezi kwa wazazi na pongezi kwa shule kwa kufanya vizuri katika mtihani uliopita. Ya pili nataka kushukuru pia naibu wa rais. Kwa kweli mimi naonaga venye unaongea na kutetea watu wako. Na nikaona venye unawapenda mpaka umekuja sherehe leo ya shule. Swali yangu mimi nauliza watu wa Kinango. Venye makamu wa rais anawapenda na nyinyi mnampenda kweli? Ah, sioni mikono, mnampenda kweli? Anapokosoa heshima, si hata nyinyi mnasema ni mbaya hiyo? Ni wangapi wanasema ni mbaya? Na kwa hivyo nataka kusema sisi kama watu wa jamii ya kutoka kwa jamii ya Wamasai ambayo tunalelewa kwa njia nzuri. Nataka kusema kama watu wa kutoka jamii ya Wamasai na viongozi wa kutoka sehemu nyingine ya Kenya. Tunataka kusema kwamba naibu wa rais apewe heshima na heshimiwe kama venye pia rais wa nchi anaheshimiwa. Ni kweli ama si kweli? Ni wangapi wanasema ni kweli nasema? Ya pili, mimi nataka kusema nimeshukuru kuona vijana venye wamefanya kazi nzuri. Na mheshimiwa makamu wa rais, endelea na hiyo njia. Viongozi sisi tuko nyuma yako na tunakusupport. Na tunaona kwamba kwanza waliposema joy joy, nikaona kwamba pombe hapa imepigwa, leo watu wako sawa. Nilikuwa naangalia nione wale wamepoteza kidogo, baga la jamaa zetu pale, naona wako sawa. Bogi ni vipi? Naona na jamaa wamekaa vizuri. Mheshimiwa Kwenya, tunasema asanti. Ni jamaa anawatetea bungeni. Na sisi tunaomba kwamba muendelee kumshikilia. Hatuna mengi ya kusema. Sisi tumeleta tu makamu wa rais na tumekuja na yeye. Na naonaga akiwatetea, juzi alileta ingine one man one shilling na nawaachia one man one shilling one voice. Tunaelewana hiyo? One man? Mbona umsemi kwa sauti? One man? Na tuko nyuma ya nani? Bwana ama mjakunywa chai? Haya, wangapi wanasema tuko nyuma ya Deputy President? Haya, asanteni sana. Tukirudi kule Kajado, tutaenda kusalimia watu wetu na kuambia tumewakuta.